Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya tangazo la kwamba tunahitaji viti kwa ajili ya watoto wawili wa kike walemavu, tayari tumeshapokea viti hivi na tumefika hapa kwa ajili ya kuviwasilisha. Vitatu ile amana ambayo tumetakiwa kuiwasilisha. Kuna viti viwili, viti viwili vya kawaida na kiti kimoja kwa ajili ya kwenda choo. Kwa hiyo tupo tunakwenda kuwasilisha. Tumeshafika kwa husika. Dada Thaurat yuko hapa, eh, bahati nzuri yuko hapa na pata iftari kidogo. lakini baba atapokea viti hivi kwa ajili ya watoto wetu au ndugu zetu ambao tumewachangia. Kwa niaba tunashukuru sana kwa wote ambao walijitolea kuhakikisha kwamba misaada hii inafika kwa wahusika, walijitolea kwa hali na mali, na alhamdulillah baba wa wale watoto yuko hapa na yeye atatoa shukrani zake. Kwa jina mimi naitwa Bakari Hamis Kombo, mkazi wa hapa Finya na ni mzaliwa vile vile wa hapa Finya. Kwa kweli nashukuru sana kutokana na misaada tuliyopata kwa ajili ya watoto wangu hawa wawili, baina ya Najma Bakari Hamisi na Thaura Bakari Hamisi, ambao hawa ni wana matatizo ya ulemavu. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa msaada huu mliotupa, na vile vile msiache kutuangalia tena. Mefikia hatua mpaka kuandikwa kila kitu, lakini matokeo yake hakuna anayepita wala hakuna anayetusaidia. Kwa hivyo tunaenda hivi hivi kama mnavyoona hivi hapa. Mnavyoona hivi tunasaidia hivi. Tunaona hapa ni sehemu ya mazoezi ya kumpa mazoezi angalau mmoja anayeweza kusimama hivi. Ni mazingira yetu ya kawaida haya, tunajitahidi. Lakini kwa kweli hatuja pata msaada wote. Kwa hivyo wale waliotufikiria na wakatupa msaada kama huu tunaupokea kwa mikono miwili. Na wasiache, isiwe jambo la kukatisha, maana watoto wameshafikia umri wa miaka 19 huyo mmoja tena. Na huyu mmoja 17, maana alikatisha mwanzao yule pale. Yule alikatisha hapa katikati. Yule ile anayekuna nazi. Ushafahamu? Kwa hivi eti yule mchumba wangu ni yupi mimi? Yuko Mama Thaura tukula. Na binajma. Haya, inshallah Mwenyezi Mungu atakupeni siha na afya, Rabbil Alamin, ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu akupeni subra. Haya, mama haya. Okay, inshallah tutaona.